قال الحافظ الأصمعي صاحب اللغة: لما حضر الجد الوفاء جمع بنيه وقال لهم: يا بني عاشروا الناس معاشرة، إن غبتم عنهم حنوا إليكم، وإن متم بكوا عليكم. أنسمه الحافظ الأصمعي mtu wa lugha anasema hivi: babu yangu alipofikwa na mauti aliwakusanya wanaye, kisha akawaambia hivi: enyi wanangu, ishini na watu maisha ambayo kama mkipotea au wakiwakoseni, basi watakutamanini, watakukumbukeni, na kama mkifa, basi watakulilieni. Unaishi vipi na watu? Je, watakulilia? Je, watakukumbuka? Au vipi? Lifanye kazi na mkono kwa mkono hadi peponi, yadan biyadin ila jannah.